Hapa ndio Kitangili. Gari la CCM likimnadi Magufuli, lakini peoples wakiwa wamechachamaa. Wapendo wa M4C, inabidi muangalie hiki kitu. Hili ndio gari lenyewe. Huko kukiwa na mafuriko, huko kukiwa na mafuriko. Gari la CCM liko linazomewa, na hapa ni katika udiwani tu, wakati huo sio sehemu nyingine. Haya ndiyo mabadiliko ya kweli. Sambaza ujumbe huko kote, kuonyesha CCM ya kwamba mwaka huu hakuna kupita.